Hiyo sio mada. Nimeona jackpot imefika 381. Watu wa bet wapate pesa. Sasa tuingie kwa Raila Odinga. Nataka kusema hivi. Ama wacheza vieta. Tuingie kwa Raila Odinga. Nataka kusema hivi. Sisi wa Kamba hatukuelekea buduki to support Raila Odinga. Nim support 2013, kam support 2017, kam support 2022. Namaanisha aje? Huyu mzee ameingia kwa serikali wakati aliambia Kalonzo ampe 5 billion. Wakati Kalonzo alimwambia na hizo pesa, mzee akakimbia kwa serikali. Disappoint Kalonzo. Nataka kusema hivi. Sisi venye ukambani kuna shida. Sisi hatuna pesa za kupea huyu mzee. Huyu mzee tumemsupport unconditionally. Wakati nataka tusupport, anataka 5 billion. Wakati ni mwambia tuna, akakimbia kwa serikali. That's at this point. Ile ndio tuko nayo ni mudhokoi tupeleke kule Kisumu, wao tuletee maeneo Ukambani. Tumalizane. Usa sera. Tupatane huko mbele 2027. 2027 tunatengeneza njia moja. Hii njia itatoka hapa Nairobi mpaka Sungoi na ipite iende mahali Siaya. Upo wengine sataja. Wa kwanza ataingia Sungoi, wa pili aingie huko Siaya. Sitaki kujua mali ataingia. Juu sasa Ivan na Conman, hizi zia za Conman hatutaki hapa Kenya. Na hii maneno hiyo mtengeneze mioyo yenu. Mimi sitaki kuwaficha. Hii kitu inawafuata na mtaandamana, bado mtakuja hapa Jakaranda. Juu hii kitu sioni ikienda. Hii kitu inaenda huko Djibouti. Hakuna mali nyingine itaenda. So nataka kuambia hivi. Maneno njimi wa jigi, ile umbo iko juu inangojanga, ile umbo ziko hapa chini inangojanga yenye iko juu imalize. Jimi wa jigi angoja Kalonzo amalize, ndio yeye afuate kwa line. Asanteni sana. Ipande.